wazi wazi zinazokubaliwa pita karansisi karansisi wala msipitane na watu ngapi wengine atujiki Faransa 29 46 wala msipitane na watu sita ndio wala msipitane na watu waliopewa kitabu kabla yenu ndio ila kwa yale majadiliano yale mazuri sawa. Sasa swali yangu ni kama Qur'an inawaelezea Waislamu kama msibishane na wale waliopewa kitabu kabla yenu, tukifuatana na mafundisho ya Waislamu wakisema kama tangu Adam ndiye alianzisha Uislamu, sasa swali yangu ni Waislamu munionyeshe katika Qur'an, msiende kwa Biblia, mQur'an. Haya inatufananisha kama ama inatufasiria Adam alifanya ijamata, Adam aliswali vipindi tano, Adam alifanya sala mara tano, alitoa zaka, alioa wanawake wane na Abrahamu na Musa, unielezee katika Qur'an. Kwa sababu nasema kama Uislamu ulianzia tangu Adam, sasa mnielezee katika Qur'ani, mnielezee Uislamu wa Adam, Uislamu wa Musa na wa Abrahamu, na muda unapatikana katika aya ya Qur'ani. Hii ndio sura na ni swali yangu, unijibu. Karibu. Nadhani swali limeeleweka vizuri. Mtarudisha ule mwenyewe alijibu siku ile Sheikh Mazinge. Barakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Narudia tena, kila binadamu anayezaliwa ni Muislamu, na ndio maana Waislamu anapozaa mtoto wa Kiislamu hamsilimishi, ila Wakristo wanapozaa baba awe askofu, mama awe askofu, mtoto anabatizwa, kwa sababu anatolewa katika Uislamu anapelekwa katika ukafiri. B 30 Qur'an. Qur'ani 30 inasema. Inasemaje? A'udhu billahi minashaitani rajim. Naam. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Sawa kabisa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Safi. Yaani dini hii ya Kiislamu kabisa inaofikiana barabara na umbo la binadamu. Umeona? Maliza. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Yaani toka Mungu alipoumba Adamu, basi mtu abadiliki. Kwa hiyo Uislamu ni umbile waliloumbiwa watu. Ili Wakristo msiwe watu, maana yake msiwe Waislamu. Kwa hiyo ukimwona Mkristo unajua huyu sio mtu. Ndio maana Yesu alipokuja akasemaje? 1:29 Mathayo. Mathayo 1:29. Wewe 1:29. Yohana. Yohana 1:29. Inasemaje? Wale wanaosoma na kuandika inasema. Inasemaje? Siku ya pili yake. Amwona Yesu anakuja kwake. Akasemaje? Tazama mwana kondoo wa Mungu. Aichukue dhambi ya ulimwengu. Umeona? Kwa hiyo kondoo anachukua dhambi ya kondoo. Kwa hiyo Mkristo akikubali kachukuliwa dhambi na Yesu, yeye si binadamu, yeye ni kondoo. Tunaona na furahi anavyonielewa bwana. Sasa akauliza, tunataka mtuonyeshe Adamu alipokwenda hija, mbona wewe hujaonyesha Adamu alipobatizwa ili awe Mkristo? Mbona hujaonyesha? Alafu akasema mtuonyeshe wapi Adamu kaoa wake wane. Sasa angemuoa nani wakati alikuwepo hawa? Hawa angekuja akamuoa mamako. Hawa alikuwa peke yake, sasa mke wanne angempata wapi? Tumswalie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Huyu bwana sijana ulizaje swali? Wakati wa Adamu jamani, wanawake walikuwa wangapi? Mmoja. Walipoongezeka Mungu akaona kwa kuwa wanawake duniani ni wengi, tugawane. Ndio maana akaja kidume mmoja anaitwa Sulema. Wewe mtoto? Naam.
Nyakati wa kwanza 11:3. Nyakati wa kwanza 11:3. Inasemaje? Wale wanaosoma na kuandika. Fanya haraka. Ndiyo inasema. Inasemaje? Basi wazee wote wa Israeli. Wewe. Twende Wafalme wa kwanza 11:3. Wewe. Ndiyo. Ndiyo. Wafalme wa kwanza 11:3. Inasema. Inasemaje? Akawa. Nabii Suleimani akaambatana na wake zake kwa kuwapenda. Naam, akawa na wake wake 700 na nini? Binti za kifalme. Unaona? Na masuria. Wewe. Biblia inasema Suleimani alikuwa na wake 700. Yaani hika buleze nzima wanawake mali ya Suleimani. Wewe unataja wale. Ninyi amuoe wake wale kwa sababu nguvu za kiume hamna. Sasa wewe nguvu ya kiume una, wake wale wa nini? Unataka kuwasumbua watoto wa watu? Tuachieni wenyewe. Sawa kile. Allahu Akbar. Kisha 14. Kina mama takbiri. Allahu Akbar. Kina baba takbiri. Allahu Akbar. Kina baba ambao wako tayari Mungu akiwajalia mali kuongeza wake, mkono juu. Allahu Akbar. Haya sasa nyie, nyinyi mmekaa huku wake zenu wako huku. Usiku balaa. Wewe ndio ulijifanya leo unaya sana, unataka kuongeza mke. Sala la Nabii. Allahumma salli. Alafu namalizia mwenyekiti. Nyinyi wa Kristo nyinyi kumkataa mtume. Nyinyi kujipendekeza. Yesu akuoa. Haya nyinyi mnaoa kwa mafundisho ya nani? Mlitakiwa mkae kama Yesu hapo muone balaa lake. Kama mkuanguka kwenye vio kwa matatizo. Unyewe mnafanya mchezo nyie. Wewe Samaria. Naam. 11:29 Mathayo. Mathayo 11:29 inasema. Inasemaje? Yesu akajibu akasema. Nini? Jitieni nira yangu. Naam. Mjifunze kwangu. Naam. Kwa kuwa mimi Yesu ni mpole, halafu mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Wakristo wote wa Burundi mlitakiwa mjifunze kwa Yesu, Yesu akuoa. Kwa hiyo mngekaa bila kuoa, hao wako zenu mliokuwa nao mngetuletea sisi wenyewe tuoe, sio wenu wao. Hakuna kuangaliana hapa wachungaji. Alo Yehova, kuna wachungaji wananiangalia hapa. Yehova anasema anakuangalia. 56 Isaya. Fanya haraka. 56 inasemaje? Inasema wale wanaosoma na kuandika. Anzia 10. Anzia 6, anzia 6. Nenda paka 10. Isaya 56 hadi 10. Inasemaje? Inasema. Naam. Naliwatolea wapigao mgongo wangu. 56 10. 56 10. Kompyuta imekataa. 56 10. Inasema. Inasemaje? Walinzi wake ni vipofu. Anasema walinzi wao ni vipofu. Wote pia hawana maarifa. Anasema wote wale hawana maarifa. Maliza. Wote. Ni mbwa waliobubu. Mungu wa Biblia anasema hao wote wachungaji hawa ni mbwa waliobubu. Endelea. Hawawezi kulia. Kwanza hao hawali. Huota ndoto. Wanaota ndoto. Hupenda usingizi. Wanapenda kulala. Hulala sana. Sana. Naam. Naam. Mbwa hao. Mungu anasema mbwa hao wanachoyo sana. Wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Kamwe hawashibi. Na hao mbwa. Na hao mbwa ni wachungaji. Allahu Akbar. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Nani anamwahidi Allah yuko tayari kufa, Mwenyezi Mungu amjalie afe Muislamu, mkono juu. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.